Wanasema mwacha mila ni mtumwa, na ndivyo ilivyo kwa baadhi ya jamii za Wasomali kutoka kaunti ya Wajir ambao bado wanaendelea kutumia mfumo wa kale katika kutoa mafunzo ya Quran. Mfumo huu maarufu unaojulikana kama Duksi hutumika katika kuwafunza watoto wao masomo ya kidini pamoja na maadili kwa ujumla. Mwanahabari Hussein Muhammad na maelezo zaidi. Kwa mbali utadhani ni kundi la watoto wanaocheza, lakini hawa ni wanafunzi wa shule ya kidini ambayo hufahamika kama madrasa, lakini kwa jamii hii ya Somali inaitwa duksi. Mfumo huu wa elimu unamfunza mtoto wa dini ya Kiislamu kujua kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tunasoma kitu kinaitwa duksi, alafu ndio tunajua mambo ya dini, ndio nje yetu ya kama shule. Sasa watu wanasoma shule, hii ndio sasa shule yetu ya kiduksi ya Kiislamu ya dini. Watoto hawa hujikusanya kando ya moto huu huku mwalimu wao maarufu kama Maalim Duksi akiwasikiza wote. Kufuatia tajriba yake, mwalimu huyu ana uwezo wa kuwasikiza wanafunzi wake wote wanaokariri kwa lugha ya Kiarabu aya hizi za Qur'ani ya usiku, kutoka saa moja mpaka saa mbili ya usiku. Nyuso zao zikidhihirisha maono mazito, watoto hawa wanaonekana wakitumia bao hizi maarufu kama loh. Tunasoma naye ni loh. Ni loh kitu ambaye anatokanga kutoka miti na chongwa na tengenezwa. Sasa kama hii sasa inaitwa loh, ni kitu anatokanga kwa miti na chongwa na tengenezwa, alafu inakuanga loh, na sisi tunaitanga loh. Mwangaza wa moto unaowaka ndio wanatumia kusoma maandishi hayo ya Qur'ani. Lakini je, wanatumia nini kuyaandika? Tunafanya hivi, iko design yake ya kufanya hivi, unaona? Alafu tunatoa kalamu yenyewe ya kutengeneza ya kusoma naye, ambaye ya kuandika. Na hiyo kitu inki yake, tuseme inki, hiyo inki yake si inki ya kawaida. Alafu tunatoanga charcoal, kutoka charcoal ambayo inatokanga kutoka moto, na hiyo moto ni ile charcoal ambayo charcoal, kila mtu anajua ni ile nyeusi ambayo tuna mix battery yenyewe ya torch. Si inakuanga na kitu nyeusi, tunafanyanga mix kutoka ya charcoal, hiyo battery pamoja na masua, tunaongeza ile kitu kingine, gum ingine kutoka inaletanga kutoka msituni, tunaitanga malmal. Hiyo zote tuna mix pamoja, alafu inatoka ink yake ya dubat. Sisi tunaikanga dubat, unaona? Ndio tunaanza naye ya sasa, tunaanza naye kuandika, ambayo tunaendelea na sasa masomo yetu ya duksi. Wanapokosea katika ukariri wao, mwalimu wao huwa macho. Awamu ya mwisho ni kila mmoja usimama na kukariri waliohifadhi, huku maalimu akiwakosoa. Yudafu alayhim, yudafu alayhim. Yaniyatim. Rekorgat. Yafdur amama wa yasalu ayyana yawm al-qiyamati. Faida barika albasaru wa khasafa alqamar. Mwanafunzi anapokamilisha masomo hayo huwa na zawadi maalum kwa mwalimu wake. Class 1, kuna stage ya class 2, class 3, inakuanga tofauti tofauti. Ndio sasa wanaelekea, sasa wanaenda mpaka misho, tunasema kalinjebis. Tukifika mahali inafika kalinjebi, tunasema wa kalinjebi, inamaanisha amefika kawango ya misho sasa. Wakati ya kalijoe sasa, wanatoa sasa mtu, kama kila mtu ana uwezo yake, mtoto yake sasa amefaulu, amemaliza duksi, anatoa ile makaini ya gamia, makaini ya ngombe. Kila mtu ana uwezo yake, anapea maali duksi yake, ile mwalimu alikuwa anafunza mtoto yake kushamaliza sasa hiyo duksi. Hiyo sasa stage amepasa mzuri, amemaliza kila kitu. Kwa miaka na dahari sasa, jamii hii inaendelea kutumia tamaduni hii. Ni tamaduni ambayo inamfunza mtoto mafunzo mazito ya kidini. Wakazi wa eneo hili wanasema mafunzo haya maarufu kama duksi ndio chumbuko la maisha matamu kwa jamii hii.
Hussein Mohamed, KTN Leo, katika eneo la Ajawa, kaunti ya Wajia.